kama hawa watu wako tayari kuunganishwa na sisi kupitia speaker wa National Assembly Bwana Muturi, sisi kama watu wa Mlima Kenya ama Mount Kenya East tuko tayari kuenda njia yetu sisi wenyewe, na nadhani hii Kenya hatutaonyeshwa mahali ambapo tunafaa kuenda. Tutatembea hii Kenya yote tukiwa na Mheshimiwa Muturi, na najua Muturi ataweza kuiongoza. Sawa sawa? Kwa hivyo watu wetu nawaomba, na pastors nawaomba hivi, tafadhali nyinyi ni watu ambao tunaomba sana. Tusaidieni huyo mtoto wetu wa kutoka mlima huu. Tumshike kwa maombi sana, sababu kupitia maombi huyu Muturi ataweza kupata kile ambacho tunataka afanyie kwa sasa. Kwa hivyo maombi sana, na Mungu atatupeleka mbali.